Sema sasa. Tuko location. Tunakuja kufanya jambo letu la hivi. Rafiki ni kama hivi. Tuko wengi kama mnaona, tuko na kiongozi wetu basi. Wetu hawa tupo na Fadhili huyu, Fadhili mkubwa, Fadhili mkubwa au kama ndio Fadhili mdogo. Tupo tunafanikisha jambo bismillahi. Tupo mnamo Ramadhani ya 26 tukijaliwa. Tunaye dereva wetu yule kule ndio ujala anaitwa. Chani. Tukafanikisha jambo hili kutuleta mpaka kwenye uwanja huu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah muda si mrefu tutaanza shooting yetu, jambo letu na kumaliza salama. Lakini bwana huyu kaleta kisirani, maana tangu waje hajafanya chochote katika changamoto. Yaani katika changamoto hizo location huyu bwana. Huyu bwana mwanae Fadhili huyu. Yaani kafika anataka mwili. Bana kiwa kwenye hizo hemu bana kiwanja cha kujudia watoto yeye hakitaki. Bana vigari, bana pembea hazitaki. Yaani kakaa kwenye mwili shuka. Hatuko kwenye uzuri. Niko na shehe wangu hapa. Ndio anafanikisha swala zima la ufungaji wa modification system charge.